Katika hospitali ya Matungu iliyoko kaunti ndogo ya Kakamega, Dolphin Shihundu alitusimulia kile kilichojiri, akisema kuwa watoto wa boma hilo walikuwa kilalamikia njaa, ambapo nyanya yao aliweza kununua mihogo kwa mama wa boma iliyoko karibu nao, ila tu hakujua masaibu ambayo yatafuata. Lakini sasa vile alikuwa anachimba, akaambia mamangu hii mihogo wanakula. Kwanza akamuonyesha sehemu fulani usiende ukachimba huko. Hii yenye kwa upande wa huku ndio yenye watu wanakula. So hiyo wakati mamangu akatoa 30 bob, juu watoto walikuwa wanasema wanatamani mihogo. Akamchimbia mihogo, mamangu akuja akapikia watoto juu yeye hakuwa anajua. Shihundu alituarifu nduguye alikuwa wa kwanza kuonja mihogo hizo, na punde tu alisikia kuwa ni kali ya kuendelea kula. Inadaiwa kuwa mmiliki wa shamba hilo la mihogo alipika siku moja nyumbani kwake na kusababisha familia yake mzima kumwona tumbo. Swali ibuka ni je, ilikuwa kimakusudi yeye kuuza mihogo? Sasa watoto vile walikula mihogo, kwanza brother yangu ndiye alitangulia akaonja, akasikia ai hiyo mihogo ni kali, akaachana nayo. Watoto na vile ni wadogo wajui, hawa aliendelea tu kukula. Lakini sasa vile nilifika hapa nikapata hiyo mama kaa kwa hapa, nikamuuliza hii mihogo yenye umechimbia mamangu, kwani hamkujui hii mihogo watu wao wakuli, hii mihogo iko na sumu? Akaniambia hata hiyo mihogo bwanangu alienda akachimba, tukakula sisi wote pamoja na watoto, tumbo ilituuma, tukaendesha na hata tukanua madawa tukakula tukameza. Sasa vile nilisikia ati amechimbia mamako mihogo, nilishangaa. Mama huyo alizidi kusimulia kuwa baada ya kula mihogo hizo, watoto hao walianza kumwona tumbo mida ya 4 usiku, huku wakiendesha, hali iliyowafanya kuwapeleka katika kituo cha afya cha Kalaba kwa matibabu kabla ya kuwakimbiza katika hospitali ya Matungu kwa matibabu zaidi. Sasa kufika saa 9 watoto wakaanza kutapika. Ndo sasa vile ilifika saa 4 ya usiku ikazidi. Mamangu akaamua awapeleke Kalaba, juu hiyo ndio hospitali yenye iko karibu. Kufika huko akaambiwa hapa wawezi wapeleke yeye nini watoto Matungu. Na huyo bibi ya huyo babangu mwenye alichimbia hao mihogo alikuwa ameshikwa mtoto mdogo. Hao wengine walikuwa kwa daktari. Dolphin Shundu alielezea jinsi mwanao wa miaka 3 alivyokuwa akiteseka hadi pale alipoongezewa pumzi, lakini kwa bahati mbaya mwanao akavuta pumzi yake ya mwisho. Sasa vile nilifika nikaangalia mtoto nikasema, wewe mtoto mwenyata, yani macho, yani aniangalii, kupumua ni shida. Sasa akaniambia, na wewe mtoto mdogo, hatudhani kaa atapona. Wakamwekea hiyo mashini ya oxygen na maji. Hiyo ilikuwa saa 12, walichelewa kidogo kuanza kumhudumia. Sasa kwa hiyo harakati kufika saa 12:30, mtoto akakata roho. Mwili wa mtoto huyu unahifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya Matungu, kaunti ya Kakamega. Nikiripotia runinga Ibro, jina langu ni Winnie Maganga.